Serikali imetangaza kurejea sheria zinazotoa misamaha ya kodi na taratibu za usimamizi ili kubadilisha mwenendo wa ukuaji wa misamaha ya kodi kwa lengo la kuboresha ukusanyaji wa mapato. Jijunge na Kuringi Mongi kwa taarifa zaidi. Marehemu Abdalla Ramadhani ameacha mjane na mtoto mmoja. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Na mtunani.